ile hali hiyo. Ndugamana ya hida ya kiutitine ya rekoreto hukata katika ngavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinard Waititu na munini wake James Nyoro kurumirira kweherio wafishini kwa Waititu na igo tidego dhiraka ya tira. Ritarere Nyoro akiruta mukana wa ukaja kandarathi shedu areme kunyitika na makiruti wira na ngavana Waititu. If you are a contractor with Kiambu County na unapigiwa simu, ukiambiwa nitarudi tarehe 20, kwa hivyo nitumie shilingi 1100 ili nitakupea contract, utapata hiyo contract. Nyorori ya wariti ohede igogo na remwe thukuru-ini wa muthigi waka hawa ugetene ya kinyiruo ni uhoro kure na adoma makoretwo makihaka ngavana Waititu. Neguwa maheo imweshi ya kandarathi kaunti-ini yo thikuni ni thutha wa Waititu kugane gosho kireria wafishini isha ikuhim. Any conversing, and I'm saying this openly, any contractor found to be conversing on any job in Kiambu County disqualifies you from the first minute. Tutakuwa tukiangalia kwa sababu hii nitarudi tarehe 20, nitarudi sijui naota ndoto gani inaelekezwa kwa contractors. Ati December atarudi kwa ofisi, ni kama anadhani tuna miss mahali yuko. Aelewe sisi watu wa Kiambu hatumisi hata kidogo, na hatumtaki arudi katika ofisi, manake akirudi kuna mambo mabaya yanafanyika. Shege mathire mare ya Kiambu ere na Monyoro ugete ne mabetie guthorima uigiririki wa mbere ya kwambiriria kuriha mathire macio, gukwa kihinyiriria ni hariirie wega gutigirira ni marikia kuriha mathire macio ishaine kuhim. Ni nani akulipa pesa mbiusi Nyoro? Kuna watu ambao walikuwa wanapeleka pesa mahali pengine, pending bills hazijalipwa. Sisi tumekuwa na mikutano na treasury na tumekubaliana hivi. Sisi tutalipa pending bills kulingana na miaka, na tutalipa pending bills kutoka 2013 mpaka 2016. Girifotera Kameme TV. Jitako Maura. Wagunya.